tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tulionyeshwa huko Babeli. Baada ya esini ya ikuvamiwa na mafundisho ya kipagani, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wale ni vibaraka wapapa mafuta wa shetani, wameacha ukweli wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji popote pale ulipo ulimwenguni, karibu tena kwa wakati mwingine huu wa jioni ambao ni wakati mturivu sana, tunapoendelea na mfululizo wa masomo katika mchakato wa saa 11. Hatimaye tumefika somo la 45 linalosema kanisa la kweli la masalio kulingana na maandiko na Ellen White. Kanisa la kweli la masalio kulingana na maandiko na Ellen White. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika somo hili tutakuwa tukichambua kanisa la kweli ni lipi, lakini tutakuwa tunaongozwa na neno la Mungu ambao ni Biblia, lakini pia na roho ya unabii, kwamba zinaelezaje kuhusiana na kanisa la kweli. Kanisa la kweli ni lipi? Basi karibu. Nadhani lilikuwa ni swali lako pia siku nyingi kichwani mwako, kwamba kanisa la kweli la masalio ni lipi? Basi karibu katika somo hili, tuende hatua kwa hatua tukalione hilo kanisa la kweli kulingana na neno la Mungu, lakini pia na roho ya unabii. Ninaongea nawe ni mwinjisti Kadebuye, lakini nimeambatana na Professor Paul hapa ambaye atakuwa mnenaji katika somo hili la 45. Kwa hiyo nikukaribishe tu tuende sambamba hadi mwisho tukaone nini kimeandaliwa. Dr. Paul, karibu sana katika somo hili la 45. Karibu msalimie mtazamaji wetu, na bila kupoteza wakati tuanze safari katika somo letu. Wapendwa, habari ya jioni? Ni njema sana. Karibuni tena katika muendelezo wa masomo yetu. Hii ni somo namba 45, lakini tutaendelea na masomo. Yaani wewe unasikiliza, ukichoka unaenda kulala. Wende akafika mpaka hata 800, maana miaka mitatu. Amina. Nishaliamsha dude, hakuna kuliweka wapi? Kuliweka chini. Ni mpaka mwisho wapi? Mpaka kwenye mahakama ya Mungu. Ujumbe ni kama mvua tu unakuja kila siku. Na mimi nimeona kwamba lazima nitoe vitu vipya karibu kila siku. Amina. Naomba tupige magoti kabla ya kuanza somo. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tunakuomba na tunakusihi utupatie roho wako mtakatifu, vipimo vitatu, 3 portions, ili tukaweze kupambanua mambo haya ya kanisa la saa 11. Katika jina la Yesu tunaomba. Amina. Amina. Mwenyekiti wangu, naomba unisomee, ujiandae kwa ajili ya kunisomea fungu la maandiko. Tumesoma kwamba kichwa cha somo ni kanisa la kweli la masalio kulingana na maandiko na Ellen White. Sio mapokeo, achana na mapokeo. Twende na nini? Na maandiko. Nisomee Waebrania 12:22 hadi 24. Naam, katika Waebrania 12 fungu la 22 hadi la 24 tunasoma katika neno la Mungu, anasema: bali ninyi mmeufikilia mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni.
na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndio fungu letu la maandiko katika somo hili la 45. Anasema kwanza tutapitia jicho, tutatupia jicho kwenye kile ambacho neno la Mungu hufafanua kama masalio. Masalio ni mabaki. Amina. Mafungu yafuatayo ambayo kwanza yalitumika kwa Israeli sasa yanatumika kwa nguvu ile ile kwa Israeli ya kisasa ya kiroho, ambao wamefuata mfano wa Israeli ya zamani katika kukengeuka kutoka kwa Mungu. Ushahidi kwa kuboresha juu ya manabii wa zamani kwa wakati wetu unapatikana katika Ezekieli sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10, kwani ni katika wakati wa mwisho ndipo Mungu anafanya kitu kibaya zaidi ambacho aliwahi kukifanya au atakuja kukifanya. Moja ya makosa yaliyokumbatiwa sana katika lile linalodai kuwa kanisa la Waadventista wa Sabato ni utambulisho unaowakilishwa visivyo na wa masalio. Wanasema sisi ni kanisa la masalio. Je, hao ni masalio? Wanasema labda ya shetani, lakini kwamba eti masalio ya kweli, hapana. Sayuni. Eti Sayuni ni nini bwana wewe mwenyekiti wangu? Sayuni mimi ninachojua ni mji wa Mungu. Mji wa Mungu upi? Sijui hapo kwamba ni upi, lakini ni makao ya Mungu. Au ni uwepo, ni sehemu ambapo uwepo wa Mungu upo. Umepata 5% tu, zingine mpaka nikuje nikwambie. Okay. Tuangalie mabaki ni nani. Okay. Tuanze na Wafalme wa 2:19-20. Utakuwa unaona nisomee mafungu mengine. Nasema, na mabaki yaliyookoka ya nyumba ya Yuda yatatia mizizi chini na kuzaa matunda juu. Haya. Wafalme wa 2:19-31 anasema, maana mabaki yatatoka katika Yerusalemu. Mnasikia? There is another coming out. Kuna kutoka katika nini? Yerusalemu. Yani SDA lazima kufanya nini? Na wao watakaookoka katika mlima wa Sayuni, wivu wa Bwana wa majeshi utatimiza jambo hili. Isaya 1:9 anasema, kama Bwana wa majeshi asingalituachilia mabaki machache sana, tungalikuwa kama Sodoma na tungalifanana na Gomora. Nasikia? Haya. Naendelea kusema tena katika Isaya 10:20 kwamba tena itakuwa katika siku hiyo ndipo mabaki ya Israeli na hao waliopona wa nyumba ya Yakobo hawatamtegemea tena yeye aliyowapiga, bali watamtegemea Bwana mtakatifu wa Israeli kwa kweli. Amina. Haya. Isaya 10:21 nasema, mabaki namu nao ni mabaki ya Yakobo watamrudia Mungu aliye mwenye nguvu. Isaya 37:21 anasema hivi, na mabaki yaliyookoka yaliyobakia ya nyumba ya Yuda yatatia mizizi chini na kuzaa matunda juu. Nasikia hapo? Amina. Haya. Isaya 37:32 anasema, maana katika Yerusalemu yatatoka mabaki nao watakaookoka katika mlima Sayuni, wivu wa Bwana wa majeshi utatimiza mambo haya. Manake zilizinyanaza kama nyoti, kuna kujitenga tena kutoka kwa nini? Kwa lile tulilozani kwamba ni kanisa la nini? La masalio. La masalio. Haya. Yeremia 42:2 anasema kwamba, wakamwambia Yeremia nabii, twakusihi maombi yetu yakubaliwe mbele yako, ukatuombee kwa Bwana Mungu wako, yani watu wote hawa waliosalia, maana tumesalia wachache tu katika watu wengi kama macho yako yatuonavyo. Yani hata sasa hivi nakwambia tumesalia watu wachache. Ukilinganisha na movement asimeti kanisa la masalio. Jamani, watu wamekuwa wengi takriban zaidi ya milioni ngapi? Zaidi ya milioni 20. Eti hao ni nao ni kundi dogo? Hapana. Yesu mwenyewe alisema, njooni kwangu enyi kundi dogo. Njiani nyembamba nayo imesonga. Nao ni wachache wanao? Milioni 22. Kanisa limeshakuwa kama nini? Kilabu cha pombe. Yani hakuna hata zambi hazisemwi. Ezekieli 5:10 anasema hivi, kwa sababu hiyo baba za watu watawala wana wao katika kati yao,
na wana watawala baba zao, nami nitafanya hukumu ndani yako, na hao wote waliosalia kwako nitawatawanya kwa pepo zote. Ezekiel 68 anasema kwamba lakini nitasaza mabaki, maana mtakuwa na baadhi ya watu watakao ukimbia upanga kati ya mataifa mtakapokuwa mmetawanyika kati ya nchi za watu. Ezekiel 14:22 anasema kwamba lakini tazama watasalia mabaki watakao uchukuliwa nje, yani wana na binti. Tazama watawatokea ninyi, nanyi mtaiona njia yao na matendo yao, nanyi mtafarijika katika habari ya mabaya niliyoleta juu ya Yerusalemu, naam katika habari ya mambo yote niliyoleta juu yake. Ezekiel 14:22. Anaendelea kusema katika Yoeli 2:32 hivi, na itakuwa ya kwamba mtu awaye yote atakayeliita jina la Bwana ataponywa, kwa kuwa katika mlima Sayuni na katika Yerusalemu. Kumbuka kuna mlima Sayuni na nini? Na Yerusalemu, ni vitu vili tofauti. Watakuwako watu watakaokoka kama Bwana alivyosema, na katika mabaki hao awaitao Bwana. Haya, Mika 2:12 anasema hivi, hakika nitakukusanya Yakobo nyote pia, bila shaka nitawakusanya waliobaki wa Israeli. Nitawaweka pamoja kama kondoo wa Bozra, kama kundi la kondoo kati ya malisho yao. Watafanya mvumo. Unajua mvumo? Kilio kikuu kama tunachokitoa kwa wingi wa watu. Mika 2:12. Anasema nami nitamfanya yeye aliyechechemea, yani bi arusi Sayuni ambaye alihesabika kuwa ameachwa, Isaya 62:1-5, kuwa mabaki, na yeye aliyetupa mbali, yani katika nini? Katika jangwa, kuwa taifa lenye nguvu, na Bwana atawamiliki katika mlima Sayuni tangu sasa na hata milele. Mika 4:7. Yani si unaona haya tunaita masalio, wana matengenezo. Sio wana matengenezo, kuna matengenezo wengine utwala wa hovyo hovyo tu, hawajui hata matengenezo. Hili kundi dogo la saa 11 watakuja kuwa wengi. Amina. Na watakuja kutoa sauti kubwa kabisa na kutetemesha hata wafalme wa nchi. Haya, Mika 5:3 anasema hivi, kwa sababu hiyo atawatoa hata wakati ule wa kuzaa kwake aliye na utungu, mpaka bi harusi Sayuni amejiweka mwenyewe tayari. Nipo hapo mabaki ya nduguze watawarudia wana wa Israeli. Mika 5:3. Mika 5:7 anasema hivi, na hayo mabaki ya Yakobo yatakuwa kati ya kabila nyingi mfano wa umande, sindio? Mvua za masika utokao kwa Bwana, mfano wa manyunyu au mvua za masika katika manyasi yasiyo mngojea mtu, wala wala kuwakawilia wanadamu. Mika 5:7. Amina. Anasema na hayo mabaki ya Yakobo yatakuwa kati ya mataifa, kati ya kabila nyingi, mfano wa simba kati ya wanyama wa msituni, kama mwana simba kati ya makundi ya kondoo, ambaye akiwa anapita katikati hukanyaga kanyaga na kularuararua, wala hakuna wa kuokoa. Mika 5:8. Ujumbe huo nao uleta jamani. Nimeshaanza kujipima ninyi wa Sabato, unalaruararua, unakularuararua, paka unayeyuka, ulidhani najua ukweli, kumbe una utumbo tupu. Ukweli wa Mungu Mwenyezi kama ulivyowakilishwa na bi harusi wake, mwishoni utayasambaratisha makanisa katika vipande vipande. Umesikia hapo? Angalia Isaya 8:9-20 na Ezekieli 9:2. Maelezo ya pembeni ya silaha ya kufisha, silaha ya kwa kuvunja vipande vipande, yani kwamba wana silaha ya nini? Ya kufisha mkononi. Unadhani silaha ni ule upanga tu? Ujumbe tulio nao ni wakufanya ni wakufisha, katakata vipande. Ulidhani Utatu Mtakatifu ni Ukristo, kumbe ni upagani na kularuararua. Hasira ya Mungu itawavunja vunja katika vipande vipande. Mika 7:18 anasema, ni nani aliye Mungu kama wewe, mwenye kusamehe uovu na kuachilia kosa la watu wa ulisi wake waliosalia? Hashiki hasira yake milele, kwa maana yeye hufurahia rehema. Haya, Sefania 3:13 anasema, mabaki ya Israeli hawatatenda uovu wala kusema uongo, wala ulimi wa hadaa hautaonekana kinywani mwao, kwa maana watakula na kulala, wala hapana mtu atakaye waogofya.
Warumi 9:27 nasema Isaya naye atoa sauti yake juu ya Israeli kusema hesabu ya wana wa Israeli japokuwa ni kama mchanga wa bahari ni mabaki yao tu watakaookolewa, wako zaidi ya washiriki milioni ngapi? 22, lakini ni mabaki tu, remnants, masalio ndio watakaofanya nini? Watakaookolewa. Haya, Warumi 11:5 anasema basi ni vivi hivi wakati huu wa sasa yako mabaki waliochaguliwa kwa neema. Mesikia huko? Ufunuo 11:13. Na katika saa ile palikuwa na tetemeko kuu la nchi, na sehemu ya 10 ikaanguka. Wanadamu 7,000 wakauawa katika tetemeko lile. Na waliosalia wakaingiwa na hofu wakamtukuza Mungu wa mbingu. Ufunuo 11:13. Ufunuo 12:17. Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia. Yani kuna wazao wake waliosalia, yani wazao wake wamesalimu amri kwa nani? Kwa mnyama, na kuanzilisha mafundisho ya kishetani kama Utatu Mtakatifu. Lakini waliosalia hamna, yani watagoma mpaka mwisho wako, tayari hata kuchinjwa. Wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Kasome King James Version, ndiyo inaeleza vizuri, nasema the remnant of the remnant. Masalio wa masalio. Nenda kaangalia King James vizuri. Amina. Mm-hmm. Masalio wa? Masalio. Hawa walio sema ni masalio, wamesalimu amri. Eh? SDS wamesalimu amri kwa mnyama jamani. Ila masalio wa masalio ndiyo hakuna kurudi nyuma. Ufunuo 10:21 anasema kwamba na wale waliosalia waliuawa kwa upanga wake yeye aliyeketi juu ya yule farasi, upanga utokao katika kinywa chake, na ndege wote wakashiba kwa nyama zao. Ellen White juu ya masalio anasema, naliona kwamba Mungu alikuwa na watoto waaminifu kati ya Waadventista wa jina, au yani Waadventista hawa tulio nao tunaita Waadventista wa jina, nominal Adventists. Ni Waadventista wa nini? Wa jina. Ni kama mashabiki. Yani dini yao ni ya shilingi mbili. Na makanisa yaliyoanguka, na wachungaji na watu bado wataitwa kutoka katika makanisa haya kabla mapigo hayajamwagwa, na kwa furaha wataupokea ukweli. Shetani anajua hili, na kabla kilio kikuu cha malaika watatu hakijaamsha, kabla kilio kikuu cha malaika watatu hakijaamsha msisimko katika makundi haya ya dini, ndipo wale ambao wameukataa ukweli watadhani kuwa Mungu yupo pamoja. Hawa waliokataa ukweli wanadhani kwamba Mungu yuko pamoja. No. Anatumaini kudanganya watiifu na kuongoza kudhani kwamba Mungu bado angali anafanya kazi kwa ajili ya makanisa. Lakini nuru itang'aa, na kila mmoja wa waaminifu atajitenga kutoka katika makanisa yaliyoanguka na kuchukua msimamo wao pamoja na masalio. The Great Controversy, kurasa 172. Nipende kusema hivi, mateka wa Babeli wanatoka saa 6 za mchana. Amina. Unaona huu jumbe nao utoa? Nadhani umeshaanza kuona impact. Hebu niambie, nipige angalau miaka mitatu hadi mine. Nikipiga miaka mitatu hadi mine, si ajabu breki ya kwanza ni kwenye nini? Mahakama ya Mungu. Na wapeleka mahakama. Naposema kwamba niisha wachukulia Arabia, hamwezi kunielewa, mtakuja kunielewa baadaye. Ngoja niende kutoa huu jumbe. Amina. Anasema, ninawajua wengi wa wale wanaodai kuwa wasabato katika sehemu za juu, wanaodhani kwamba Mungu anafanya kazi kwa ajili ya makanisa yaliyoanguka na kwamba yanabadilika kuelekea wema. Siwaambia kwamba kazi yao wanahubiri nini? Miradi, injili ya mafanikio, kupata mikopo, kumpenda mwanamke, ndiyo amebakia kwa mahubiri yao. Yani kanisa likishapoteza dira, pale inatoa kitu naita nini? Ethical sermons, injili ya mahusiano. Hii ni kama tu shetani alivyopanga iwe. Kuunga kwao mkono amri ya Jumapili kutathibitisha adhamiri, dhamiri na roho ambayo inawatawala na matengenezo yao. Dhahiri ya msisimuko wa uongo. Yani wana matengenezo ya nini? Ya msisimuko tu. Jumba wa Mungu anasema hivi, mwanamke ni ishara ya kanisa, na masalio wa kanisa huwakilisha Wakristo wa kizazi cha mwisho cha watu wanaoishi kabla tu ya ujio wa pili.
Joka anafanya vita juu ya hawa kwa sababu ya kutunza amri za Mungu, sabato na zote, na wana ushuhuda wa Yesu Kristo ambao kulingana na maelezo yaliyovuviwa ya sura ya 19 mstari wa 10 ni roho ya unabii. Hapa hatimaye ndipo kulipo na sababu za vita vya joka dhidi ya masalio. Wanafundisha utunzaji wa amri 10 na uamsho wa karama, na wanakiri karama ya unabii kati yao. Wakati ibilisi alipoweka mguu moja juu ya amri ya 4 na mwingine juu ya karama zilizowekwa katika kanisa la Kristo na Yesu Kristo, basi ukuu wake wa kishetani ulijazwa na furaha ya kulipiza kisasi. Lakini wakati masalio ambao Mungu anapanga kuwatayarisha kwa ajili ya kubadilishwa kwenda mbinguni bila kuonja mauti, wanapoulizwa mapito ya zamani, tunaposema mapito ya zamani, waasisi wote waliamini nini? Utatu Mtakatifu ulitoka wapi? Hii wapi njia iliyo njema? Mkiende katika njia hiyo, anasema joka anakasirika na kufanya vita juu. Hata sasa hivi ujumbe huu tunaotoa, joka anafanya nini? Anakasirika. Maana tunamweka kweupe. Tunguli lake la Utatu Mtakatifu tunaliweka kweupe. Na tunasema kazi yake kuanga. Kwa hiyo lazima vita viwepo. Kama huamini kwamba vita vipo katika kanisa lako, liwe la Jumapili, liwe la Sabato, kata Utatu Mtakatifu na ubatizwe kwa jina la Yesu. Uanze kuona jinsi ambavyo shetani atakutandika viboko. Asema mjumbe wa Mungu anaenda kusema kwamba roho ya kweli ya jeshi la kishetani ambayo kwa namna fulani tayari inaendelezwa, inaelezwa kwa wazi katika Isaya 30 mstari wa 8 hadi wa 13. Kwa inadhihirishwa muda mfupi tu kabla ya uharibifu wa ghafla wa wale wanaochukia ushuhuda safi na wanaopenda maneno laini na yadanganyayo. Spiritual Gifts, volume 3, ukurasa wa 26 na 27. Hapa tunapata sifa mbili za masalio. Nasikia jamani? Moja ni wa kizazi cha mwisho cha watu wanaoishi muda mfupi tu kabla ya ujio wa pili. Mbili, wanabadilishwa bila kuonja mauti. Usijue kadhani kwamba wote watabadilishwa bila kuonja mauti. Ni 144,000 toke yao ndio wanabadilishwa bila kuonja nini? Mauti. Hii inathibitisha kwamba kanisa la SJ katika vita sio kanisa la masalio. Nasikia jamani? Kanisa yani the church, kuna the church triumphant. Kanisa katika nini? Vita. Ushindi. The church militant. Kanisa katika nini? Vita. Kanisa la SJ halikwalify hata kuwa kanisa katika nini? Vita. Halifiki kiwango. Labda miaka ya nyuma lilifikia, lakini sasa hivi mtihani huo chini. Anasema hivi, kila msabato tangu mwaka 1844 hata kuwa hali kuwa sehemu ya kizazi cha mwisho muda mfupi tu kabla ya kuja kwa Kristo. Wasabato wote waliokuwa hai tangu mwaka 1844 ndio hii wamefanya nini? Wamekufa. Mbili, kila msabato anaishi katika kizazi cha mwisho muda mfupi tu kabla ya kuja kwa Kristo mara ya pili, hata badilisha bila kuonja mauti. Tuna wasabato takribani kulingana na vitabu vya kanisa milioni ngapi? 22 sijui 23. Kwenye maefoti yao wanabatiza hata 200,000-300,000, lakini hawakuifai kuwa katika kuwa kati ya 144. 144 ni majimadari watu special kina Yohana Mbatizaji. Walisha toka ndani ya kanisa SD miaka nenda rudi. Wako jangwani wanafundishwa na nani? Na Kristo mwenyewe. Amina. Namba tatu, baadhi watakuwa mashahidi kama mbegu kwa ajili ya matunda. Wale wanawali wote wenye busara wanaotoka huko. Wale wa Jumapili na Ijumaa ambao watakuja kupokea nini? Kilio kikuu watakapokubali, wote hao watakufa kifo cha nini? Ama cha mashahidi, au kama sio cha mashahidi, watafumulishwa mapema. Wengine wazee wazee wameamini ukweli, hawana nguvu za kupitia katika ile tabu ya Yakobo, watapumzishwa. Ni 144,000 peke yao ndio watakuta wakiwa namna gani? Hai. Nne, ni bibi arusi wa Kristo tu Sayuni. Unaelewa maana ya Sayuni? Sayuni maana yake ni kwamba Mungu akiangalia kutoka juu huku mpaka chini haoni dhambi yoyote. Na kina nani wanao qualify? Wanao qualify ni 144,000 peke yao. Amina. Umenielewa maana ya Sayuni? Haijapata kuwepo Sayuni katika kipindi chote wapi duniani isipokuwa mara ya kwanza. 144,000 ndio wana qualify kutokana na nini? Na dhambi. Na ndio tunaita final generation theology.
Sawa jamani? Amina. Yani hawa yani tungesema lile jiwe namna gani? Lile jiwe lile chongwa pasipo kazi ya nini? Ya mikono. Eh, kwenye Danieli ngapi? Hiyo jiwe unajua ni nini? Eh? Ni watakatifu. Watakatifu ni roba. Ndio unaisambaratisha nini? Ile sanamu. Amina. Yani ujumbe tulio nao unasambaratisha nini? Utatu Mtakatifu, maana Utatu Mtakatifu umekuwepo karibu kila karne, kila kizazi cha mataifa yote ya nini ya Babeli. Asema ndiyo watakaobadilishwa bila kuonja mauti. Sayuni, masalio waaminifu, hao ndio nini? Watakatifu 144,000 na ndio watabadilishwa bila kuonja. Ehe, kama nakumbuka somo langu, hao ni akina nani? Hao 144,000 wanatoka wapi? Hao wanatoka jangwani. Jangwani wapi? Yani ni yani wale wote yani katika kipindi chote, kama nikumbuka lile somo la nini? La nani la kafara mbinguni. Mm. Nilikwambia kwamba wale wote watakao kuwa wameshinda katika zama za nini? Zama za makanisa saba walishinda kwa nini? Kwa nguvu ya mvua za nini? Za vuli. Mm. Katika mvua za masika wanapofufuliwa. Mm? Wanapofufuliwa. Anasema hao ndio watakao fanya nini? Watakao uweza kupitia taabu ya Yakobo. Mm? Paulo atakuwemo. Yohana atakuwemo, Petro atakuwemo, na Martin Luther kulingana na Great Controversy kurasa 120 atakuwemo. Wale wote si ajabu na kina John Huss watafanya nini? Watakuwemo. Wote watafufuliwa siku ya Sunday leo, watajijua ni kina nani na ndio wataendea kupiga ujumbe huu mkali. Nisikilize kwa makini. Amen. Hilo somo tutakuja kuliingia zaidi kwenye agano la milele. Asema harusi inawakilisha mapokezi ya Kristo ya ufalme wake. Umesikia? Mm. Yani arusi, maana arusi maana yake wale 144 wamefanya nini? Wamekamilika. Mji mtakatifu Yerusalemu mpya ambao ni mji mkuu na mwakilishi wa ufalme unaitwa bi arusi, mke wa mwana kondoo. Malaika alimwambia Yohana, njoo huku nami nitakuonyesha yule bibi arusi, mke wa mwana kondoo. Akanichukua katika roho, na nabii anasema akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu kishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu. Ufunuo 21:9-10. Kwa wazi hatimaye bibi arusi huwakilisha mji mtakatifu na mabikira ambao wanaenda kumlaki bwana arusi, ambao ni ishara ya kanisa vitani. Katika Ufunuo watu wa Mungu wanasema kuwa wageni katika karamu ya arusi. Ufunuo 19:9. Kama ni wageni hawezi kuwakilisha pia kama bibi arusi. Nakumbuka bibi arusi ana watoto, eh? Wasindikizaji, si ndio? Mm-hmm. Wasindikizaji wako wangapi? Wasindikizaji? Eh. Wako wengi. Ah, bwana, si ile ilikuwepo harusi bana? Ndio. Mm, harusi ile walikuwepo harusi, tuseme kuna bwana harusi, uh-huh. Kuna bibi harusi, alafu kuna nani? Kuna wasindikizaji. Alafu kuna warawali, si ndio? Sawa. Haya. Bwana harusi nani? Yesu. Mhm. Bibi harusi? 144. Eh. Wasindikizaji? Wale wanawali watano wenye busara, si ndio? Wengi, usidhani kwamba wanatoka ndani ya SGA, ni pamoja na makanisa mengine yote. Haya, namba 4, warawali, si ndio? Mm. Sunday keepers, na pamoja na Sunday leo kicha pigwa, watapewa nafasi ya kutunza nini? Sabati, sinajua hilo? Okay. Kwa hiyo nasema, kama ni wageni, si ndio? Mm. Hawezi kuwakilisha pia kama bibi arusi, hao ni wageni tu. Ataupokea Yerusalemu mpya, mji mkuu wa ufalme wake, ulioandaliwa kama bibi arusi aliyepamba kwa ajili ya mume wake. The Great Controversy kurasa 426-427. Tuko pamoja jamani? Amina. Ni kanisa la masalio katika ushindi ambalo linaonekana karibu na kuanguka, lakini halianguki. Baadaye yake lile linaodai kuwa kanisa la SDA vitani, hilo ni waasi wakubwa. Anaposema kanisa linaweza likaonekana karibu na kuanguka lakini halianguki, maana yake ni za chaki triumphanti. Shida ya hawa viongozi ni kutafsiri maandiko kwa tafsiri zao za kishetani. Anasema let us interpret everything so that nothing contradicts. Yani kuna kitu inaitwa weight of evidence, uzito wa nini? Wa ushahidi. Tafsiri kila kitu ili kiwane na maandiko, sio misisimuko. Kwa hiyo kanisa ambalo linaonekana karibu na kuanguka lakini halianguki ni kanisa katika ushindi, za church triumphanti. Mm-hmm. Kanisa la SDA halikulifai hata kuwa church militant, kanisa katika vita. Yani wamesha lala usingizi, vita vimeisha. Wao wamefika wapi? Mbinguni tayari. Wanapotuona tuwe tukwaya twao na tukanisa twao tuzuri tuzuri, hawana hata haja ya kupigana kushinda dhambi. Unasikia jamani?
Amina. Yani manake kanisa la masalio katika ushindi za church. Yani kanisa katika ushindi huwa liko atipa karibu na mbingu. Ndio namsema jamani mambo yameharibika. Hivi haya mambo sivyo. Anasema daima tangu kifo cha Ellen White linalodai kuwa kanisa la SDA Vitani kwa makosa limetumia visivyo kauli zifuatazo kwake lenyewe. Nisikilize kwa makini. Kanisa linaweza kuonekana karibu na kuanguka, lakini halianguki, linabaki wakati ambapo wadhambi katika Sayuni watapepetwa, yani makapi yanatengwa kutoka katika ngano ya samani. Baada ya kufungwa kwa kipindi cha rehema, baada ya kufungwa kwa kipindi cha rehema, Christ Objections ukurasa 72. Umesikia hapo? Hili ni jaribu la hatari, lakini hata hivyo lazima litokee. Hakuna yeyote isipokuwa wale ambao wamekuwa wanashindana kwa damu ya mwana kondoo na neno la ushuhuda wake ndio watakutikana wakiwa watiifu na wakweli, bila doa au kutu ya dhambi, bila mawaa katika vinywa vyao. Yani hili kanisa katika ushindi ambalo, yani tuko wachache sana, si ndio? Unadhani tunafika hata 1,000? Yani mara huyu mtu hafuati kanisa, huyu mtu ni tunasema vibaya. Anasema tunaweza tukaonekana karibu na kufanya nini? Ehe. Ndio maana nimekuletea nini? Ile fungu nilikuletea fungu lile la Waebrania 12:22 hadi 24 na Isaya 62 yote. Tunaweza tukaonekana tukuyumba yumba, lakini bado mwisho kabisa tutasimama. Haya, anasema hivi, masalio ambao watasafisha roho zao kwa kutii ukweli, wanakusanya nguvu kutoka katika tendo la kujaribu, wakiweka uzuri wa utakatifu katikati ya uasi unaowazunguka. Yani tunazungukwa na uasi, wameenda wakaleta mafundisho ya uongo wakaweka. Sasa tunakusanya nini? Nguvu, katika haya yote anasema, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele yangu daima. Isaya 49 mstari wa 16. Kile ambacho Mungu alimtaka Adamu kabla ya kuanguka kwake kilikuwa ni utiifu kamili kwa sheria yake. Mungu anataka sasa kile ambacho alikitaka kwa Adamu, yani utiifu kamili, haki bila doa, bila upungufu mbele zake Mungu. Hatuwezi kufanya hili bila imani hiyo ambayo huleta haki ya Kristo katika mazoea ya kila siku. Selected Messages volume 2 kurasa 380. Angalizo kutoka katika kauli iliyopo hapo juu. Unanisikia jamani? Moja, kwa dhahiri kanisa lolote ambalo halianguki lazima liwe kanisa katika ushindi na sio kanisa katika vita. Kumbuka kuna makanisa mawili, the church triumphant na the church militant. Kanisa la church triumphant limekuwepo karne zote. Wale watu ndio nasema kwamba wenye haki kupita kiasi, wao kiwango chao huwa ni cha juu. Na kwambia walikuwepo washika sabato karne zote. Walikuwepo waliokataa utatu mtakatifu karne zote. Walikuwepo wasiokula nyama na samaki na dagaa karne zote. Hao ndio tunaita nini? The church triumphant, hata kama walikuwa wachache. Ndio wanasema wanaweza kuonekana karibu na nini? Na hao ndio huwa nakuja kusaidia hili kanisa ambalo ni nini? Ni kanisa katika vita. Namba 2. Wadhambi wanapepetwa kutoka wapi? Kutoka katika Sayuni. Na Sayuni biharusi watakatifu 144, sio kanisa lote lolote katika vita. Yaani kanisa lolote katika vita halikuwa kwa nini? Sayuni. Sayuni maana yake waweze, yani waweze kuishi bila kutenda nini? Dhambi. Na walikuwepo, anasema kwa mfano, kuna nukuu ya Ellen G. White anasema kwamba Paulo alifikia kiwango hicho. Amina. Na Paulo tutakuwa naye kwenye nini? Tutakuwa naye katika tutakuwa naye kwenye nini? Kati ya 144,000. Kanisa katika vita sio Sayuni, wala halijapata kuwa Sayuni. Sayuni ni masalio, kizazi cha mwisho kinachoishi kabla tu ya Kristo kuja mara ya pili, ambao wanabadilishwa bila kuonja mauti. Msikia huko jamani? Amina. Mmenisikia? Shida ya kutafsiri unabii, kutafsiri maandiko kwa kutumia miwani ya Vatican na kuletea tafsiri ambayo haipo. Anasema katika Ezekieli sura 20 mstari wa 30 hadi 38, Sayuni inachukuliwa wapi? Jangwani. Wakati wa, yani lazima uchukuliwe wapi? Jangwani. Kufanya nini? Kufanya agano na Mungu.
inafanya kazi kutoa katika vituo vyake vya Jangwani. Unasema eti oh, tutajenga makanisa. Makanisa kwenye ujumbe huu. Hebu upige sawa sawa, utakuwa unasalia kwenye nini? Kwenye choo, unasalia kwenye handaki, polini. Ujumbe huu ukipigwa sawa sawa hutakikani mahali popote. Unanisikia huko? Eh, ujumbe wa shilingi mbili, Yesu anawapenda sana. Anasema mnapeana utukufu wenyewe kwa wenyewe, kwa hiyo mke wangu mrembo, sijui na nini, watakupokea. Lakini piga ujumbe huu, msipo tubu Mtanzania wanatafuta kukuchinja. Anasema Ellen White anakubaliana na Ezekiel juu ya hili. Kufanya kazi kutoka katika vituo vya Jangwani, Sayuni inasafisha kutoka katika kanisa la ufalme wa mbingu, wa mbinguni. Waebrania 12:22-23. Waasi wote wakati inapotoa wito wa kilio kikuu cha mwisho, huo ndio wakati pekee ambapo wabaya wanaondoka kutoka kwa wema. Yani ujumbe huu unaotoa, tokeni Babeli yenye watu wangu. Manake Babeli ni nini? Usije kadhani huyo mnyama wa Vatican. Hapana, hawa tunaokula nao, wazee wa kanisa wanao enzi mafundisho ya kishetani ya Babeli, hao ndio nini? Mnyama. Kwa hiyo unaposema tokeni Babeli yenye watu wangu, manake ujitenge na uovu. Unapojitenga na uovu, manake wewe ndio nani? Biarusi. Anasema hapa ndio wakati wa mahali makapi yanapotengwa kutoka katika ngano ya, yani kutengwa manake tuna unatengwa kutoka kwenye nini? Jukwaa lililo imara la ukweli wa milele. Anayeteleza kutoka kwenye jukwaa, yani ukiteleza kutoka kwenye ukweli, wewe ni makapi. Usiwe kadanganya eti oh, wametoka kanisani hao watu. Anasema kanisa, hapana. Hiyo ni tafsiri ya nini? Ya kwenu tu, ya kulinda nini? Watu wasije wakatoka. Unaweza kuwa umetoka kwenye kanisa mama, lakini wewe ndio nini? Biarusi. Ndio biarusi. Amina. Ndio na ukweli. Wale wana uongo tu na mapokeo. Anasema hivi. Biarusi ni shairi. Anatenga makapi kutoka katika ngano. Wanawadanganya eti mavuno bado, acha ngano na mimi hapa niko navuna. Amina. Ngano kulia, makapi kushoto, niko kazini. Wanawali wenye busara kutoka katika wanawali wapumbavu na watenganisha. Shairi yalikuwa ni malimbuko ya mazao katika Israeli, yale malimbuko ya nini? Ya kwanza. Anasema pia katika class object lessons, class 405 na 406, nisikilize. Ni sauti ya Mungu na sauti ya biarusi ambayo inawaamsha wanawali 10, na wote 10 walilala. Wanawali wenye busara ni wageni katika harusi ya mwana ya mama yao Sayuni. Ni Sayuni tu, yani watakatifu 144,000 ambao wanaingia kwenye hekalu katika mlima Sayuni. Anasema watu wa Mungu wanaowakilishwa kwa ishara na mwanamke mtakatifu na watoto wake, waliwakilishwa kwa kiasi kikubwa katika uchache. Katika siku za mwisho ni masalio tu ambao bado walikuwepo. Juu ya hawa Yohana anawasema kama wale wanaotunza amri za Mungu na wana ushuhuda wa Yesu. Sons of the Times, namba November 1, 1999. SGL Bible Commentary, volume 7, class 172. Hata Yesu mwenyewe anasema kwamba je, mwana wa Adamu atakapokuja ataikuta imani? Njia ni nyembamba na imesonga, nao ni wachache wanaoiona. 144,000 tu wanaoiona. Anasema bila mawaa katika vinywa vyao, nirejea moja kwa moja kwa watakatifu 144,000 wa Ufunuo 14:1-4. Haya, kanisa la SDA katika vita limefundishwa kwamba wabaya wanapepetwa kutoka katikati, si ndio? Eti wale tuliotoka eti sisi ni makapi. Hapana, hawa nao baki kanisani, wanaandaliwa kwa ajili ya nini? Ya kuchoma moto ya kuwao, kulingana na Ezekieli sura ya 9. Anasema huo ni uongo kwa ujumla. Kanisa hilo litaharibiwa katika utimilizo halisi wa Ezekieli 9. Ellen White anasema jifunze sura ya 9 ya Ezekieli. Maneno haya yatatimizwa kama yalivyo, na bado wakati unapita na watu wamesinzia. Wanakataa kujinyenyekeza nafsi zao na kuongoka. Sio muda mrefu kuanzia sasa, Bwana ataendelea kuwavumilia watu ambao wana kweli muhimu sana kama hizi zilizofunuliwa kwao, lakini ambao wanakataa kuzileta kweli hizi katika uzoefu wao wa maisha. Wakati ni mfupi. Mungu anaita. Je, utasikia? Je, utapokea ujumbe wake? Je, utaanguka kabla hujachelewa? Hivi karibuni, muda si mrefu, Q
kila shauri litakuwa limeamuliwa milele. Barua ya 106 ya mwaka 1999, ukurasa wa 3, wa 5 na wa 7. Kwa makanisa katika Ukraine na Belgrade, September 26, 1999. Manuscript releases, volume 1, ukurasa 260. Nisikilizeni kwa makini. Yesu mwenyewe alisema hivi. Halita salia juu ya jiwe. Hapo nasema lakini eti baki hapa wapandani, hapana. Wenye hekima wote, anasema wenye hekima wote tokeni huko Babeli, yani wenye hekima katika hii saa wanajiunga na mchakato wa saa ngapi? Saa 11. Jiunge na wenye hekima ili ukafanya nini? Ukaweza kuokolewa. Lakini ukibaki humu eti matengenezo ni humu, hapana. Utapotea tu na utaangamia. Anasema, ushahidi zaidi kwamba wabaya hawaondolewi kutoka katika kanisa la SDA iliyopotoka ili kuliacha kanisa katika ushindi likiwa limesafishwa na kutakaswa. Nisikilize. Sayuni ni kanisa katika ushindi ambalo daima limekuwepo ili kuja kusaidia kanisa lolote halali katika vita katika kila kizazi. Washiriki wa kanisa lililoshinda wataruhusiwa kusogea karibu na washiriki wa kanisa katika vita ili kuwasaidia katika uhitaji wao. The Southern Watchman, September 8, 1903. Mimi ujumbe huu naoleta wa kanisa la saa 11 ni ujumbe wa nini? Wa kanisa katika nini? Ushindi. The Church Triumphant. Ndiyo maana waita kila siku acha dhambi. Acha yani ukisha acha dhambi, wewe tayari tukulifaa kwa nini? The Church Triumphant. Kanisa katika ushindi. Na hilo ndio itakaloleta nini? Wanasema mpepeto. Amina. Asema Sayuni bibi arusi ni mwakilishi wa Kristo hapa duniani. Yani mimi ndio nasema mimi ndio balozi wake. The Great Controversy, ukurasa 426. Anawakilisha kanisa mbinguni, Waebrania 12:22 hadi 23. Kanisa ni ngome ya Mungu, mji wake wa kimbilio ambao anaushikilia katika ulimwengu ulioasi. Usaliti wa aina yoyote wa zamana zake, kanisa takatifu ni hiana kwake ambaye amelinua kwa damu ya thamani ya mwana wake wa pekee. Wakati wa nyuma roho za waaminifu zimefanyiza kanisa duniani na Mungu amewachukua katika mahusiano ya agano pamoja naye. Akiliunganisha kanisa duniani na kanisa mbinguni. Amewatuma malaika wake watakatifu kuhudumu kwa kanisa lake na malango ya kuzimu hayawezi kulishinda. Livende Herald, Aprili 12, 1909. Ni nani malaika watakatifu wanaotuma kuhudumu kwa kanisa lake na kutenga ngano kutoka katika magugu? Nisikilize. Na alionyesha kwamba malaika watatu anayehubiri amri za Mungu na imani ya Yesu huwakilisha watu ambao wanapokea ujumbe huu na kuinua sauti katika kuonya ulimwengu. Testimony for the Church, Volume 1, ukurasa 77. Kisha naliona malaika watatu, akasema malaika aliyeandamana nami ni ya kuogofya kazi yake, ni wa kutisha utume wake. Ni malaika ambaye anatakiwa kuchagua ngano kutoka katika magugu na kuweka muhuri au kufunga ngano kwa ajili ya gara la mbinguni. Ile writing ukurasa wa 118. Wanakaa kukudanganya eti yache acha ngano na magugu yakuwe pamoja mpaka siku ya mwisho imeshaanza. Mimi niko kwenye kazi ya kuvuna. Iko siku moja nitakuja kueleza kwamba mavuno yanaanza wapi. Hayaanzi pale kwenye kuweka kwenye gara, yanaanzia wapi? Shambani. Anasema nukuu nyingine kwamba malaika anayewakilishwa katika unabii akitoa ujumbe huu humaanisha daraja la watu waaminifu ambao ni watii kwa misukumo ya Roho wa Mungu na mafundisho ya neno lake, wanaotangaza onyo hili kwa wakazi wa dunia. Ujumbe huu haukutakiwa kukabidhiwa kwa viongozi wa kidini wa watu walikuwa wamesaliti amani amana yao. The Spirit of Prophecy, Volume 4, ukurasa 199 na 200. Hili ni toleo la mwaka 1984 la The Great Controversy. Yani ujumbe huu tunaohubiri haukutakiwa kukabidhiwa kwa viongozi wa dini, kwa mfano president wa GC, kwa president wote au viongozi. Wao wako kwenye kutangaza haleluya ya amani na ekumene. Ujumbe huu wanapewa watu ambao tungesema limbukeni. Common people, wasukuma matoroli, ndio watakuja kumaliza kazi. Maprofesa wote wa theolojia wote hawajui hata saa ya kujiliwa kwao. Anasema kwamba siku ya Mungu iko mbele yetu kabisa na ulimwengu umeliongoa kanisa. Wote wao katika maridhiano na wanatenda katika kanuni ya muda mfupi. The General Conference Bulletin, First Quarter, mwaka 1900.
chachu ya utauwa haijapoteza kabisa nguvu yake. Wakati ambapo hatari na mfadhaiko wa kanisa ni vikubwa sana, kundi dogo ambalo linasimama katika nuru watakuwa wanaugua na kulia kwa sababu ya machukizo ambayo yanafanywa katika nchi. Lakini hasa zaidi, maombi yao yatapanda kwa niaba ya kanisa kwa sababu ya washiriki wake. Kwa sababu washiriki wake wanafanya kwa kufuata taratibu na desturi za ulimwengu. Testimonies for the Church, Volume 5, Class 292 na 10. Hapa tunarejea kwa wakati hatari na mfadhaiko wa kanisa ni vikubwa sana kama kipindi hiki. Hii inaweza tu ikarejea kwa kanisa la SDA kwa sababu ni hilo ambalo litapitia hatari na mfadhaiko. Tunakuta kundi dogo au masalio wakisimama katika nuru na sio washiriki. Yani ni wachache tu, akileta nuru kidogo anafukuzwa. Akisema Utatu Mtakatifu ni upagani, wanampitisha kwenye dirisha. Tupo huko nje, wako tayari wa mnyonge hapo hapo. Anasema tunakuta kundi dogo, yani masalio, wakisimama katika nuru na sio washiriki kwa sababu washiriki wanafanya kufuatisha taratibu za ulimwengu. Na kama kundi dogo wangekuwa washiriki wa kanisa, wangekuwa wanafanya kwa kufuatisha taratibu za ulimwengu pia. Njoo, hebu tusemezane pamoja, tulipewa uwezo na kibali cha kufikiri. Nasikia hapo jamani? Yani kakundi kadogo ambako kanainua bendera. Hasa. Ndiko hako Mungu anako kaangalia kama nini? Masalio, Sayuni. Kauliza wa masharti kuhusu kanisa. Asema, kama bidii ya nguvu sana, haidhihirishwi katika moyo mkuu wa kazi ili kulinda maslahi ya kazi, kanisa litapotoka tu sawa na makanisa ya madhehebu mengine. Yani pale General Conference kama hawaendi katika unyofu, dunia nzima, sindiko moyo wa kila kitu, litapotoka tu na kuchafuka. Nenda kaangalia Testimony for the Church, Volume 4, Class 513. Niendea kusema kwamba tunatakiwa kama watu kuamka na kusafisha kambi ya Israeli. Ufisadi, mahusiano yasiyo ya halali na mazoea yasiyo matakatifu yanakuja kati yetu na kuingia kwa kiwango kikubwa. Tuko katika hatari ya kuwa daraja kwa Babeli iliyoanguka, ya kuruhusu makanisa yetu kupotoshwa na kujazwa na kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Na itakuwa wazi isipokuwa tu kama tutachukua hatua za kukusudia ili kuponya uovu uliopo. Manuscript Releases, namba 449, ukurasa wa 17 hadi wa 18. Yani maana yake ni kwamba tuko hatarini kuwa daraja. Kwa nini? Kama unaruhusu mzee wa kanisa kuwa mzinzi, ana kimada na nyumba ndogo, hayo mambo ndio yatachachusha nini? Kanisa. Dhambi inatakiwa iondoe kabisa. Ikiwa Ellen White aliliona kanisa likipita huku limefunikwa blanketi la kuthibitishwa, maonyo kama hayo yaliyoelezwa hapo juu ni ya kuzidi kipimo, ya kipumbavu na ya kujikanganya. Sio rahisi kwa kuungana na wale waliopotoka na bado uendelee kuwa safi. Wakorinto 2:6-14 hadi 15 imenukuliwa. Mungu na Kristo na jeshi la mbinguni wangetaka wamjulishe mwanadamu kwamba ikiwa ataungana na upotofu, atanajisika au atapotoka. SG Bible Commentary Volume 6, Class 1102. Vivian the Herald, January 2, 1900, ukurasa wa 137. Kauli hii pia ni ya kipumbavu, ya kuzidi kipimo na kurudia, ikiwa hatuwezi kuhukumu kila ambacho Ellen White anakihesabu kama upotofu. Ikiwa kuhukumu upotofu ni uzembe tu na upinzani unaoonwa kiulegevu, ukiwa umejengwa juu ya dosari tu, kasoro na madhaifu, basi tungekuwa tumebaki pamoja na Roma. Tunaposema nimepotoka, sisi mrudi mkafanya nini? Mkaishi na Roma. Na ndio maana nasema kwamba wanatafutwa mashujaa nini? Watakaoweza kukemea dhambi hadharani. Anasema itaje dhambi kwa jina lake. Anasema hivi, mshikamano wowote pamoja na makafiri na wasioamini ambao ungetutambulisha sisi pamoja na nao umekatazwa na neno. Tunatakiwa kutoka kati yao na kujitenga katika njia yoyote. Hatutakiwi kujiunganisha sisi wenyewe pamoja nao katika mipango yao na kazi. Fundamentals of Christian Education, ukurasa 482. Maana yake ni kwamba achana, yani hata kanisa lako la SDA kama unaona wanafanya mshikamano na ekumene,
jumuiya ya makanisa achana nao mchana mchana, maana watu wanataka wauze roho yako kwa nani? Kwa shetani. Anasema kama kanisa lolote litajiunganisha lenyewe pamoja na wasioamini, tunatakiwa kutoka kati yao na kujitenga. Maelekezo haya yako wazi. Bila kujali mishikamano ya kanisa la SDA pamoja na mchakato wa kiekumene, limeunganika katika ushirika pamoja na Wakatoliki katika hospitali yao kule Colorado. Kila mshiriki wa kanisa anawajibika kwa mahusiano haya potofu pamoja na wasioamini. Tendo hili pekee wito wa kujitenga unatakiwa. Mesikia huko? Yani hata hapa Tanzania naposikia eti wa sabato wamefunga, sijua Waislamu wanapikia futari, eti sijua wachungaji wanaenda kucheza mpira na wachungaji wasijua wanaenda kucheza mpira na eti mashehe siku ya sabato. Ndio anasema yani hawa hawajitambui. Nisikilize, naendelea kunukuu. Taratibu za kiulimwengu zinachukua nafasi ya utawala wa kweli na hekima ambayo inatoka juu. Na Mungu ataondoa mkono wake wa mafanikio kutoka katika baraza kuu, yani General Conference. Je, sanduku la agano litaondolewa kutoka kwa watu hawa? Je, vinyago vitaletwa kimagendo ndani? Je, kanuni za uongo na mausia ya uongo yataletwa katika patakatifu? Je, mpinga Kristo ataheshimiwa? Wanasemeti papa naye ni mtu wa Mungu. Je, mafundisho ya kweli na kanuni zilizotolewa kwetu na Mungu ambazo zimetufanya hivi tulivyo zitadharauliwa? Hapa ndipo moja kwa moja adui alipo. Kupitia watu vipofu ambao hawajatakasika anatuongoza. Manuscript ya 29 ya mwaka 1890. Unasikia huko? Anaenda kusema hivi, manabii wa Mungu waliandika kwa ajili ya wakati wetu. Wala hatujapata kutokuwepo katika fikra za Mungu. Mungu ni furaha yetu na wokovu wetu. Kila nabii wa zamani alinena kidogo kwa wakati wake mwenyewe kuliko kwa ajili yetu, ili kusudi utabiri wao upate kutimia kwetu sisi. Basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani, Wakorintho wa kwanza 10:11. Si kwa ajili yao wenyewe, bali kwa ajili yetu walihudumu katika mambo hayo, ambayo sasa yamehubiriwa kwenu na wale waliowahubiri ninyi injili kwa Roho Mtakatifu aliyetumwa kutoka mbinguni. Mambo hayo malaika wanatamani kuyachungulia. Petro wa kwanza 1:12, Secret Messages volume 3 kurasa 338. Je, manabii wa Biblia walikatishwa tamaa tu juu ya Israeli kama Tom anavyosema? Ellen White alikuwa wakati akiandika yafuatayo, anasema, nisikilize hapo, anasema, nawe Kapernaumu, yani Waadventista wa Sabato ambao wamekuwa na nuru kubwa, je, utakuzwa hata mbinguni katika kigezo cha fursa? Utashushwa hata kuzimu, kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwako ingalifanyika katika Sodoma, ungali kuwapo mji huo hata leo. Walakini nawaambieni, itakuwa rahisi nchi ya Sodoma kustahimili adhabu yake siku ya hukumu kuliko wewe SDA. Libyen de Herald, August 1893, kurasa 69, safu ya 3. Nenda kamponde nabii wako. Lakini alisema hayo. Anasema, katika kicho cha upendo wa Mungu, nawaambieni wale ambao nasimama mbele zao leo kwamba kuna ongezeko la nuru kwetu, na kwamba mibaraka mikubwa huja kwa kupokea nuru hii. Na wakati ninapowaona ndugu zangu wamesukuma na hasira dhidi ya ujumbe wa Mungu na wajumbe, ninafikiria mandhari zile zile katika maisha ya Kristo na wana matengenezo. Mapokezi yaliyotolewa kwa watumishi wa Mungu zama za nyuma ni yale yale tu, sawa na mapokezi ambayo wanayapata wale ambao kupitia kwa Mungu anatuma miale ya thamani ya nuru. Viongozi wa watu leo wanafuata njia ile ile ya matendo ambayo Wayahudi waliifuata. Wanapinga na kushambulia kwa swali baada ya swali na kukataa kukiri ushahidi, wakichukulia nuru iliyotumwa kwao katika njia ile ile ambayo Wayahudi walichukulia nuru ambayo Kristo alileta kwao. The 1888 Materials volume 2 kurasa 911. Ujumbe huo nao uleta wako kwenye vikao, yani wanasema huyu mtu siji, huyo mtu amehuka spita, yani kila siku ni kunisema mimi, lakini mimi na uleta
Amina. Katika yani kuna watakao upokea moja wa wawili wataokolewa. Mm. Na Mungu ameniambia niseme na mimi nasema. Amina. Anasema kuna zaidi ya kauli 100 zaidi ni watu juu ya SDA zinazoenda sambamba na Wayahudi wa zamani. Mm. Mungu awabariki wote wanaochunguza kwa ajili ya ukweli safi. Amina. Yani wale wanaotaka kwenda mbinguni, mimi niko hapa ili kusaidia roho yako uende mbinguni. Mm. Lakini kama unataka ushabiki shabiki na kujishebedua, it means yeye mwimbaji mzuri, yeye nimechukua degree 3 za theolojia. Wewe pole sana. Niko hapa kwa ajili ya wale wanaotaka kufanya nini? Kuokolewa. Amina. Nahitimisha. Tuna haja ya kuogopa zaidi kutoka ndani kuliko kutoka nje. Hata ujumbe huu wale nao kula nao nao kunywa nao nao hubiri nao wengine watanigeuka. Ili ni wati alionya. Vikwazo kwa nguvu na mafanikio ni vikubwa zaidi kutoka katika kanisa lenyewe kuliko kutoka ulimwenguni. Selected Messages Volume 1 kurasa 122. Menisikia huko? Mm. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha. Mm. Kupigana vita vya Bwana wakati mashujani wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujani wachache. Wengi wako tayari hakuna shida. Kanisa linafanikiwa. Kwaya zenye ziko sijui milioni ngapi. Lakini wanasema zinatumbuizwa majeneza yanaenda wapi? Kuzimu. Maana uamsho, yani ukisha acha ufunguo wa maarifa, hata ufanyeje hakuna uamsho. Nasema hata sasa mashujani wachache. Karibu, hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Wadventista. Shilingi 5,000. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Wadventista na imani waliokuwa nayo na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa siku ya Jumamosi, wanaendesha misa takatifu, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe badala kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu www.reformedremnants.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea nguvu za masika na kutoa kilio kikuu cha Malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu na vipeperushi, na hata kama umeona kwamba kuna haja ya kubatizwa, mimi nadhani 144,000 kuna haja ya kubishana, lazima mbatizwe tu. Msipobatizwa hamwezi kukualify. Lazima mpokee kipao cha Roho Mtakatifu. Walio tayari kubatizwa tayari nipigie simu. Mwenyekiti wangu nisomee hizo namba za simu. Naam, namba za simu ni 0758 438 735. Namba nyingine ni 0789 164 774, na namba ya mwisho ni 0717 064 774. Natoa wito, mtenda kazi amestahili kupewa ujira wake. Luka 10 mstari wa 7. Naendea kuita tuje, leteni zaka kamili garani. Gara ni nini? Gara ni mahali unapofundisha ukweli wa leo. Mi sitegemea kuhubiri miaka 20. Ujumbe huu ni wa muda mfupi, saa 11. Yani tunaenda kufunga goli. 1 hour. 1 hour, just 1 hour. Yani tunapiga ujumbe ulionyoka, ushuhuda ya kinifu. Tunatenga nini? Ngano na magugu. Ngano kulia, magugu wapi? Kushoto. Wote wanaofuata fundisho la hema takatifu kulia, wanaofuata Utatu Mtakatifu kushoto, na ambao wako 99%, ni ujumbe wa lala salama. Hatuna muda wa kushinda tunabembeleza. Leta zaka kamili galani. Wewe unaweza kuzuia hizo pesa zako, hazitasaidia. Muda si mrefu utakutizwa hayo mahela yako yote, hata kwa na samani. Ungali jua majambazi ya dunia hii yameshikaje dunia, nataka kwenda kuitupa shimoni. Ndio maana kuja na ujumbe huu mkali. Huu wala usinidanganye kwamba mimi nitapunguza. Mimi sipunguzi. Ole wangu mimi nisipohubiri hii injili. Mnanisikia jamani? Ole wangu mimi nisipohubiri hii injili. Yaani lazima ninyoke tu. Na nikisha sema nikamaliza, ambia Mungu umefanya sehemu yangu. Kazi yako ni kunilinda. Hebu naomba unisomee jina la county,
na mitandao ya na namba ya account pamoja na mitandao ya kipesa, ili wale walioguswa waweze kuleta zaka zao na sadaka. Naam, jina la account ni SDLR na namba ya account ambayo unaweza kutuma pesa kwa ajili ya kusupport ujumbe wa kilio kikuu ulimwenguni ni 0150724347. Lakini kwa mpesa ni 0758 438 735. Airtel Money ni 0789 164 774, na Tigo Pesa ni 0717 064 774. Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji. Hapo ndio mwisho wa somo letu la 45. Nipende kusema kitu kimoja tu, nikimnukuu Ellen White katika Magombo mbalimbali, na Biblia yenyewe inatueleza kuwa historia ya unabii lazima itajirudia. Kwa hiyo ninasubiri tu nione katika, sijui kama nitafika, lakini katika baada ya Sunday Law ile siku ya 250 ambapo SDA itaanza kutunza Jumapili, hapo nadhani ndugu mtazamaji ndio utajionea kwa macho yako kuhusiana na hiki tunachokizungumza. Tulikuwa katika somo lilokuwa nasema kanisa la Mungu la masalio la siku za mwisho, au kanisa la kweli la masalio kulingana na Biblia na roho ya unabii. Amina, amina. Asante. Basi lilikuwa ni somo hilo. Nipende tu kukualika ndugu mtazamaji katika masomo yatakayoendelea, tuendelee kujifunza na kuchunguza mambo haya ya thamani. Sina la ziada, Dr. Paul, karibu tunapomaliza, tunapomwaga ndugu mtazamaji. Tupige magoti kwa ajili ya Mungu. Mungu uliye ziumba mbingu na nchi, tunakuomba na tunakusihi uamshe wana na binti zako ili waweze kuchunguza haya mambo na kujiuliza wenyewe maswali kwamba haya mambo vipi yalivyo. Na watakapobaini kwamba ni ukweli, waongoze kukata shauri hata kama wanakatwa vichwa. Wale ambao wanasitasita, Bwana uwasaidie, hata kama ni kwa ajali, hata kama ni kwa mikasa hii, nao wakaweza kuona kwamba wakati umewadia wa kutoka Babeli. Katika jina la Yesu tunaomba, amina, amina. Tumeitwa wote tutengeneze mbingu ya Babeli tulionyeshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Pamoja njoni, tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema, dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapapa mafuta wa shetani, wameacha ukweli wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema, dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapapa mafuta wa shetani, wameacha ukweli wafundisha mapokeo toka Roma.
Kipi ulicho kimbia noma, kipi unacho fundisha leo? Dugu mafundisho, idara bima na msalaba, kanuni ehiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujadani watakao sema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujadani watakao sema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli wafundisha mapokeo toka Roma. Tengenezo ni kuinua nuru ilokanyagwa, toa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujadani watakaosema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujadani watakao sema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli wafundisha mapokeo toka Roma.